chocho hasta ilie hofu hasta ilie heshima basi apewe heshima. Baba Mungu tuishie milele. Asante Baba kwa neno hili zuri ambalo tunaenda kujifunza asubuhi ya leo. Wewe najua ya kwamba ni yote katika yote, nami Baba nasimama bila shaka, wewe Mungu wajua ni lipi tunaenda kutafakari asubuhi ya leo. Na alika Roho wako Mtakatifu afungue mioyo yetu, masikio yetu ya ndani Bwana tusikie na tuelewe ni lipi tunalihitaji katika somo hili la utii. Nami Baba najikabidhi kwako, nikiendelea kumsihi Roho wako Mtakatifu, yeye akawe msemaji katika mambo yote. Baba, heshima na utukufu ni vyako hata sasa, milele na milele yote, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Tunaona kitu kikubwa sana kwamba kila mtu anaitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya utii mpendwa. Kama katika maisha yako wewe siku zote unaona kwamba kila agizo la serikali kwako ni kosa, kwa sababu ama unasema nimeokoka, ninamcha Mungu, mimi ni mwenda mbinguni, maana yake ni kwamba wewe unajaribu kuasi amri ya Mungu, kwa kuwa yule mwenye mamlaka anayekuongoza hayuko pale hivi hivi, anafanya kazi yake makusudi wawepo watu watakaotiishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua ya kwamba serikali siku zote inategemea sana watumishi wa Mungu kufikisha taarifa mbalimbali ambazo ingetamani zifike. Na katika hatua muhimu sana katika tawala zinazojali utu, wanatambua kwamba watumishi wa Mungu, wewe na mimi, ndio tunaosaidia kuweka mtengamano katika taifa lolote. Maana yake tunakemea maovu, tunakemea uasi, gombi, wizi, uhalifu wao wote, kwa njia ya neno la Mungu watu wanatiishwa, wanaacha uhalifu. Kwa hiyo serikali iliyoko madarakani inatambua hilo, na ndio maana hapa tunaona kwamba hawa wameamuliwa na Mungu na wao wafanye kazi. Inawezekana katika madhehebu kadha wa kadha, waumini wengi katika madhehebu yale ni watumishi wa serikali fizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaweza kusema kwa sababu sisi watumishi wa serikali sio wengi, pengine sisi ndio watakatifu sana, kwa sababu watumishi wengi wa serikali ni wanarushwa. Wengine ni waizi, wengine ni wababe, lakini haina maana kwamba ule kurarushwa tunamzuia 100% kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu bado anatekeleza majukumu ambayo Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa tunaona ya kwamba hili neno linatuelekeza kwamba hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya kutenda mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wewe wataka usimwogope mwenye mamlaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naweza kuwa hatari sana siku moja mkuu wa wilaya akasema, sasa Kagera simamisha ibada, watu wako wote wakifika kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka anaweza kupotea majasiri hapa akasema Kagera msikilize, mfanye ni Mungu. Sisi tunaendelea. Tutamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukipendeza unasema okay, kwa sababu ni amri kutoka kwa mkuu, sasa huu ni wakati wa kumsikiliza na Mungu akatupigania katika hatua nyingine. Hiyo ndio kutambua ya kwamba iko mamlaka iliyotambuliwa na Mungu. Watu wengi wamezusha tafulani katika huduma au katika ibada zao, hata katika mahubiri yao, kwa kuona ya kwamba kushindana na serikali ni mojawapo ya kuonyesha utakatifu alionao, kwa sababu ana hakika ya kwamba serikali muda wote yenyewe ni kukandamiza, ni kuumiza, ni kutesa, ni kunyanyasa. Kumbe serikali ile, Biblia inasema kwamba mtenda mabaya hana ugomvi na serikali, hana amani na serikali, lakini mtenda mema hawana shida. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika waraka huu alipokuwa akiandika akiwa katika nchi ya Rumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Akiwa amekusudia kuwaelekeza watu wasithubutu kushindana na mamlaka zilizopo kwa kujaribu kwenda nazo mahakamani mara kwa mara. Kinyume navyo waendelee kutii ile mamlaka, kwa sababu anasema wale wanaotenda mema siku zote hawana ugomvi na mamlaka ile, lakini wale wasiotenda mema ndiyo inawashughulikia. Na kwa sababu hiyo tunaona kwamba huu uongozi tunaozungumza hapa katika kutii uongozi
tunaona kwamba hawa wabeba bunduki na silaha na sira ya kwamba tulikuwa tunapambana na majambazi tukayapiga risasi 5-6 lakini wakati tunapeleka hospitali atafanyaje akafia njiani. Kwa hiyo wanamuua jambazi kwa sababu wanatekeleza amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunajifunza utii. Na mimi nataka nikufundishe hili somo la utii ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Kama Mungu akupa neema ya kuwa mtii katika maisha yako, wewe siku zote unakuwa mtu mwenye furaha. Kwa sababu hutarajii kushindana na mtu kwa wakati wowote. Kama utaelekezwa jambo la kufanya, hakika kwa furaha utatekeleza ukitambua ya kwamba hili nalo litekeleza niko na tii maelekezo ya mkuu wangu aliyenielekeza. Na hivyo hutasikia uchungu moyoni. Lakini kama huna mafundisho ya utii, hapo zipo familia ambazo watoto wao hawafundishi utii kabisa. Anaweza kufanya lolote wakati wote anavyotaka na wala haiko tayari kuadhibiwa wala kukemewa. Lakini nataka nikwambie ukiwa mtii hata ikifika saa ya kukemewa, wewe utakubaliana kwa sababu utaona kwamba bila shaka kuna jambo lililofanya kinyume, ndio maana haya maneno makali yanakufuata. Lakini kama hauna utii, sasa utaniambia nini kwa wewe mwenyewe ulifanyaje jana? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku moja nikakuta binti mmoja wamecharuana na mama. Maneno makali yanashika. Lakini kwa bahati mbaya sana yule binti anasema, mama usiniite maneno mengi. Light ningetambia mimi ningekuwa nimezaa hata wewe. Usione kwa sababu umezaa iwe tabu kwangu. Maneno ya ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utii ni kitu cha muhimu sana. Na sisi tunaona kwamba katika uongozi huu lazima tutii. Ukiangalia ile Rumi 12 na ule mstari wa 19 tunaona elekezo moja zuri sana ambalo linatuwezesha kuona faida ya tawala hizi. Neno Mungu nasema hivi, wapendwa, msijilipizie kisasi bali kisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, anena Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ukiwa mtii katika maisha yako, hata kama kuna mtu atakuwa amekuja kinyume na wewe katika mambo ya kawaida, wewe hautatafuta kupigana naye mkono kwa mkono. Yamkini utakapoona kuna haja ya kuanzisha shauri mahakamani, itakuwa ni sahihi sana kuliko kwenda kinyume, maana hapo bado huko nazunguka katika maeneo ya kuitii mamlaka iliyopo ili itoe haki. Na hapa Mungu alikuwa anatoa maelekezo kupitia mtumishi wa Mungu Paulo kwamba hakika nyinyi mnapata sasa msisimame kujilipizia kisasi. Kwa sababu kitendo cha kujilipizia kisasi kinaondoa uwezo wa Mungu kufanya kazi. Na ndio maana sheria zile zinazoainishwa kumwadhibu mtu kutokana na kosa alilofanya zile zimekubaliwa na Mungu pia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watii. Na utii wetu lazima tuanze kuzitii na serikali zinazotuongoza, na hapo ndipo tutakapokuwa na uwezo wa kutii na vitu vingine ambavyo Mungu anataka tuvitekeleze. Lakini wapo watumishi wengine au viongozi wengine ambao sasa hao wao wanaubeba upanga. Hebu kanisa tusamke upanga. Upanga. Inawezekana wengine hata mjue upanga ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu watoto wengine wamezaliwa mjini hapa. Anaamka tu anaenda hajui hata siku moja kwenda shamba aone upanga unafanya kazi gani. Lakini nataka niseme wako watumishi wa Mungu sasa ambao hawa wao wanabeba upanga. Na huu upanga wanaobeba ni upanga ambao unafanya kazi yake katikati ya wanadamu hawa mimi na wewe. Kwa hiyo tujione ya kwamba sisi kama raia tunaoishi katika nchi hii, lakini tunaowajibika katika viongozi wa wili tofauti ambao wote wanamtumikia nani? Mungu. Tukitii mamlaka zinazotuongoza, tukiwa tuna roho wa Mungu, tunaongozwa na roho wa Mungu, maana yake hata kama kuna maeneo ya kunyanyaswa, tutajaribu kujibu kwa hekima ipendezayo ili tusionekane kwamba sisi sasa ni waasi tunataka kushindana na serikali. Kwa hiyo tunaona sasa hawa watumishi wa Mungu ambao tunaweza tukajifunza kwao kidogo, wao wanabeba upanga. Niombe tuangalie kitabu cha Waebrania ile sura ya 4. Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12. Kama msomaji umeshafika hapo,
Ebu soma hapa. Eblena, nne kuna mbili. Nne kuna mbili, ili asema. Sema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali, kuliko upanga wa wote. Kukataa kuili, tena la choma hata, kugawanya nafsi na roho, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi, kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza hatua ya pili ya kiongozi ambaye huyu ni mtumishi wa Mungu pia. Lakini huyu yeye habebi ile silaha ya moto ya kuvunja miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu yeye anabeba upanga. Na tunaona kwamba upanga huu una uwezo kuliko pengine hata ile silaha tunayojifunza. Maana ile silaha ya moto anayotembea nayo yule askari inaweza ikaua na kupoteza mtu kabisa katika duniani. Lakini neno la Mungu linaeleza jinsi ambavyo upanga huu unavyoweza kutenganisha nyama na nini? Na mafuta yaliyo katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu tusome tena hapa waraka wa kwanza wa Waebrania. Ile sura ya 4 na ule mstari wa 12 tunasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wala hakuna kiumbe kisichowekwa sichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kitu gani tunachojifunza hapa? Kwamba viongozi wengine ambao tunajifunza kwao tunaona ni watu gani? Watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wao wanao upanga, na upanga tunaojifunza ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linalofanyika upanga katika mioyo yetu. Kwa sababu Mungu mwenyewe katika mambo yote ametumia neno kufanikisha kila anachotaka kufanyika katika hii dunia. Na tunaona kwamba neno la Mungu nao ni upanga. Na huu upanga una sifa zote za kuweza kugawanya katika mwili na nafsi na hivyo kutawanya mafuta na nyama kutenganishwa. Lakini zaidi ya hapo tunaona ya kwamba linakuwa na uwezo wa kutambua zile shughuli zinazofanyika ndani yako wewe mwenyewe, kwa sababu neno ni nini? Ni uhai. Unaposikia uhai ni hii pumzi tunayoivuta. Pumzi hii ndio inayoendesha mwili. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kufichika ndani ya mwili wako ama ndani ya moyo wako ambacho neno la Mungu halitakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu naye ni mmoja wa watumishi wa Mungu, na huyu naye anahitaji apate watu wa kumtii. Na wewe ambaye unajisikia vema kumtii mtumishi wa Mungu, maana yake unasimama kukubaliana na neno la Mungu ambalo yeye mwenyewe amelipandikiza kwa mtumishi wake ili akuletee. Inaweza ikawa shida ya kwamba katika kanisa fulani hakuna mtu yeyote anayeweza kufundisha vile neno la Mungu, kwamba kila mmoja sasa ni mwalimu, hakuna mkuu wao. Mimi sijataka ombi. Katika maisha yangu nimejifunza maisha mambo mengi ya ulimwengu. Nimejifunza maisha ya wanyama, nimejifunza maisha ya wadudu wanaotembea katika ardhi, hata wale walioko chini ya ardhi. Hautakuta kundi lolote ambalo halina kiongozi. Ukichungulia katika wadudu ambao niliona wanaotii wa ajabu sana, ni wadudu wanaoitwa viapo. Wadudu wale katika nidhamu zao, wao wako tayari kufa pamoja na mfalme wao. Wakishaona kuna shida inayotokea inayoelekea kuleta madhara.